Kikosi cha Simba kinaendelea na kambi ya mazoezi ya kujiandaa na mechi mbili za kimataifa dhidi ya Esperance de Tunis zitakazopigwa mwishoni mwa mwezi huu, lakini kuna nyota wa zamani wa timu hiyo ameamua kuvunja ukimya na kutoa ushauri ambao wana Simba wakiufanyia kazi huenda ukawabeba. Nyota huyo wa zamani ni Amiri Maftaa aliyewahi kuwika na timu hiyo baada ya kuitumikia Yanga. Amesema kitu kinachoweza kuirejesha klabu ya Msimbazi katika ushindani na hata kurejesha mataji klabuni hapo ni kupata viongozi vijana watakaoendana na kasi ya dunia. Maftaa aliitolea mfano Yanga kwa kusema imekuwa tishio ndani na nje ya nchi kutokana na kuongozwa na viongozi vijana wenye maono na mipango inayoendana na kasi ya soka la kisasa lililopo duniani. Amesema Yanga inayoongozwa na Hersi Saidi anayeonekana katika mechi mbalimbali za kimataifa, kitaifa na kwenda kufanya scout ya wachezaji wa viwango vya juu wanaoisaidia klabu hiyo kucheza kwa kiwango, lakini hata wanavyoiendesha klabu ni tofauti na ilivyokuwa miaka ya nyuma. Nikimnukuu Maftaa amesema, nianze kwa kusema na waheshimu sana viongozi waliopo Simba. Majina yao yamefanya makubwa katika nchi, mfano Crescentius Magodi, Azim Dewji, Mohamed Dewji na wengineo, lakini maisha yanakwenda kasi sana, yana mabadiliko makubwa mno. Panda shuka za Simba zinahitaji viongozi vijana ambao watakuwa na kasi ya kufanya vitu kwa kasi ya dunia ya sasa na hata kuhudhuria matukio mbalimbali ya kimataifa ambako kuna kitu atakwenda kukiongeza kwa manufaa ya klabu na ligi kwa ujumla. Mwisho kunukuu. Nyota huyo aliyewahi pia kuitumikia Mtibwa Sugar amesema ni wakati wa uongozi wa Simba kukaa chini na kuwatafuta vijana wenye uwezo mkubwa wa kuendana na kasi ya kuongoza klabu. Alisisitiza pia anaona ndio njia pekee ya kurejesha heshima, vinginevyo haoni kama hata msimu huu anaweza akafanya makubwa kama utulivu ukikosekana. Nikimnukuu amesema, mpira unaonekana wazi, hata wakisajili wachezaji na kuwaleta makocha kisha wakawacha haitasaidia. Bora wakubaliane na ukweli mchungu ambao baadaye utawapa kicheko na kulinda heshima zao. Kama hawaamini vijana, basi wenyewe wabadilike na kuendana na kasi ya soka la kisasa. Mwisho kunukuu. Imeandikwa na Olipa Asa na kusoma kwako nami Hamza Saifo.